Good.
Uyo nwe brother ya Karangu uli ya mukuru. Uyo nyale gire kire eba. Ikorangu ongoro. Uyo nwe ite tondu ito wa Karangu na ite wa kiegei. Uyo nwe ite wa Karangu. Na keo nwe mangu wa Karangu. Uyo nwe kirai. Wala watu ya kuhapa. Nekulamu haa inye kwa hausuita tukadari. Waida kawaje ni nutagovia. Tukira, netokira, netokira. Mungu akikupa heshima utoe kofia utakuwa na baraka sana. Ole kuheta kofia na kuheta mtoe na noo nikia kio ya laie. Amen. Sasa leta mtoto. Watoto wa Karangu simameni hapa. Waidimu ni aleko onatoke hano wa Karangu. Waidimu simama hapa. Hapo wama unato natuanyo. Ile tigo. Haya. Nataka tukubali kunyamaza. Mchungaji anene jambo. Haya, nyamazeni twende kwa maombi moja kwa moja. Yes, Bwana asifiwe. Amen. Tukwenda kwa kigoni tondo wa Karangu. Pastor Ben. Tondo ngai yamo ikite wega. Tamutugatheri wake ni njoi hari mite hanene. Na ndi muira wa ati ngai nyetaga mundu hanene na akamwika maundu mega. Mundu ria wikanaga wega. Uhoro wa mamandiko mauga ati ngai ni mwihokeku na ni arihaga mundu kindu na kingi. Ndikwenda kwaria muno. Paulo ni hivyo ya Karangu, wadoku hoya, nigena juge ya tiga, ya mwekewega. Na tuina, tukete ni mitu haa, usiri ya umu ukoha, nigena tuwalie kiugo, unitirene na duwa ya. Nigena tuwalie kiugo, nigena tuwalie kiugo. Amen. Basa, kitu hoya. Gai mwana inya wadha we mbubi wa igoro nazi, ni togo te ya ni tuwalia kuhuwa ina wambu te nyawo mwode. Todo mwana ni mwana inya wadha we mwoki jidena geri ya siyadhe na mahida. Tuna gado nyike mwono, ni todo mwurugu mwana inya wadha sigo siya kuneze runa ni siyama. Na nikinya nagira mwurugu mwana inya wadha kurea duwale wadha mwadha makika imito makuwe hokaga. Kwa ino wambu te nyawo mwode toka nete dhe inu wakio wajageke mwadha ni. Idu wadha mwurugu mwana inya wadha ni todo wawu wa wito mwadha makika imito ulea waneka wega. Ya mudhamaki horo ina wa Karangu ni ondo hende ya goro ya kia na yuro neza mungumwa na inya wadha nakagiri ya mwondo maithori. Anatoma nyopa mudhamaki gaivi toe kwa harage rode kararelo. Anatoma mudhamaki mwondo moro waru utauma na kieregelelo ashoke rode kieregelelo. Anatoma mudhamaki mwane inya wadha goro ina mete mudhamaki gaivi toka mia ina mura. Na idwe toka nete aha mungumwa na inya wadha nitegeza tuge mudhamaki gaivi to arwe kwa wega. Hindi ya wale tuwale ya Jesu. Ikura mudhamaki gaivi to kira adhimo ya kukire wali yo kiuga. Tero uri uragia kiradhimo ya kure mikatashi ya kutambura. Ta hoa ya murugu mwene inya wadhe uradhime mikata ya kukaragu. Odomu ena mutumia wake ona tuwa natuwao. Jehova tuwa hoa ya kiradhimo ya kukamu ya bere ona ikamu ya dhuga. Jehova tuwa hoa ya umugitagire na miena yodhe. Jehova tuwa hoa ya wega waku umuigana kehingo siyodhe. Kiyogi ya kukimu ya umono na nikio tuwali ya otuko wa mwene ya wamwe. Na tuwa hoa ya tuiga arotura. Neto odomu na makinga iwito ana tuweka uwa kogo waku. Ona nige ana tuweka kanuwa waku. Jehova gai wama tuine taogu wa mwene ya tekelete kwe heana. Tuwa hoa na wejo uwa mwene ya tena uwa kogo waku. Kusi ya kesio de mwene mwene inya ove. Uro tumeisho kena dhudha wake mwadhani. Umwene tena ajira sio de vini wale tuwale ya Jesu. Ale ya matela gia na magadhati ya sio de ki mwadhani. Tuwa hoa ya tuweke waja inige keidu ove mwadhani. Tuwa inga kuma mwene uyo ni muradhime. Vini wale tuwale ya Jesu. Gorele umwene te goronene. Goro ya kuigua neradha. Goro ya kugira ni ya maithori. Goro ya kutunga tanera. Ate wadhutokani ya mwene mwene inya ove. Umwene inge tuwa hoa ya umuradhime. Mwene ya matukuma inge gai wa matuini. Negeza wero ya mwurugu mwene hinya wadhe. Tole ya tabitha asho kili ya mwono. Niyodoa mawera mega arutaga. Ongelela mwure hivyo mitu miaka. Mwongelele kila adhimo. Mwongelele wega wakuga.
Ngai Zini wale tuwale ya Yesu Maidoli maria nalera mara watu ikage keno Kuma mzenya omoze na mzini nabele Nagwa tugata ilule tugataga Jehova tuwa hoya omogele maguta Zini wale tuwale ya Yesu Metuwaradi mafamile na ya karago Murungu mwene winya ome wete kire kuma ikalia Na kono ni wete mungu wete mutubi ya ena goronene Mwana ni kethkireli ya kumetuwa na otubi wa magegania Negena maudunde mwode murungu mwene winya ome Tolea nelu tina kunitina mwede vitu Jehova ona ketuika gai wake Zini wale tuwale ya Yesu Tuna toto tono wako watu kiene wone gai ona adu Metuwa na tuweka ino wasi ya nanyike Onaya mwede makigai wa matine Matikana iwe tamatiga neidio Todo wega iwega imwega Zini wale tuwale ya Yesu Tuwa nikiria kuma mwede nya wamode Ate mwede ya vitu niyego dihanene Tuwa niya tuliga tulizu ode Ate mwede ya vitu mwana nibio kumweka wega Makiria maoria wamwekete Zini wale tuwale ya Yesu Metuwa lote ya mwono kiwaja inegeke Kanili na kanere mwadhani Tuiga atirele Jehova Oguwa mwadhani gai wa matuine tuiga Kuro watu ikaguo Na mitodo wa uko uozo kira Miku mwadha idha mwono mwadhani Kuro watu igua Mwadhani tuigue Nigena weke mwono idha vitoega Zini wale tuwale ya Yesu Na kondu mwadha maki horo ya tuiteketi ya gai wa matuine Niyo tuiketa kemene kore ya doiki Tuwa hoa na famine na mwadhani Oma tole ni horo wa mwoyo Nigena leo uko getana na kayo kabula ikore ya mwonene Hedile nigena na yale kakole kinyete Na maudu mwadha mwadha maki maki yete mwisho Nukale kamwadha idha vito mwadha maki mwone hinya ole Akego atira mwoyo na adobe yeta mwadhaga Zini wale tuwale ya Yesu Kemu nitele mwadhani Tondwe na uhote Tuwa hoa tuwete kia Leto ina idha lulia gai idha vito Ona roho na Yesu Kristo Aliwe mwadhani vito Amen Tunge idu ole Amen. Ida Devi, wena kusokeria kihenjona kajim, wena twairimo. Twairimo karangu. Shika hiyo sida uliojiekelea. Enda nayo, enda nayo. Enda nayo na hapo. Amen. Ile karangu na video hii mwe. Amen. Mungu awabariki watu wa Roho. Ninawapenda. Nimeenda udoke. Kali ya roho kurani. Kali ya roho kama huduma. Dawaya gai atumeo gasiri. Na angekona uhubre yako, gai ya gakoida. Amen. Wapi kelele ya Reverend